Wazo la kufanya wiki ya Zaki mwaka huu wa 2018 ni wazo la muda mrefu kidogo. Foundation tumekuwa tukifanya maonesho mbalimbali na bunge. Tulikuwa tukifanya mkutano wa mwaka wa wadau wote ambao tunafanya nao kazi. Tulikuwa tukifanya mkutano mkuu wa mwaka ambao umekuwa ni mkubwa sana. Lengo kubwa ni kuleta ule umoja na mshikamano ambao sasa tunaona kama umepungua au kama unapotea. Kwa ni kurejesha ule umoja na mshikamano. Ili sisi sote tuzungumze lugha moja. Hivyo kwenye uchumi wa kiwanda, mtu wa sekta binafsi anazungumza lugha moja, mtu wa zake anazungumza lugha moja, mtu wa serikali anazungumza lugha moja, ili tuweze kufikia lile lengo kubwa la nchi yetu kufikia ule uchumi wa viwanda. Kumekuwa na maswali mengi kuhusu mchango wa asasi za kiraia katika maendeleo ya nchi ni nini. Kwa hiyo, tamasha hili litatusaidia kwa kiasi kikubwa sana kupambanua na kujibu hayo maswali, kuonyesha mchango wa kazi za asasi za kiraia na mafanikio yake katika maendeleo ya nchi. Lakini pia tutatumia fursa hii ya maonyesho kuonyesha huduma zile ambazo sisi asasi za kiraia tunazitoa kwa wananchi. Kwa hiyo tutakuwa na huduma mbalimbali kama kutoa msaada wa kisheria, kama kupima afya kwa wananchi wakati wa wiki hii. Kwa tumepanga mada ambazo tunahisi kwamba zitagusa watu wote wa makundi yote, lakini kuna mada zile ambazo zitawagusu watu wa makundi fulani au watu wa kundi la sekta fulani. Kwa hiyo kuna hizo mada kuu kama nne za mwanzo kubwa ambazo kila mtu atashiriki. Na hizi mada kuu zitaangalia sana sana, ya kwanza inahusu ushirikiano uliopo kati ya serikali na watunga sera wabunge wetu, lakini pia na asasi za kiraia. Kwa siku inayofuata tutaangalia pia ni jinsi gani hii sera ya kuwa na uchumi ya viwanda inakuwa jumuishi, kwamba haiachi mtu pembeni. Na hivi tunaangazia habari ya kujumlisha watu kwenye makundi maalum, sana sana watu wenye ulemavu. Lakini pia siku inayofuata nyingine pia tutaangalia ni kwa jinsi gani au ni fursa gani zilizopo kwenye uchumi wa viwanda, tukiangalia na sekta ya madini na sekta ya gesi na mafuta. Lakini pia kutakuwa na majadiliano ambayo pia yatahusu ustawi wa sekta wenyewe. Kwa hiyo itakuwa tu kwenye ile kauli mbiu iliyopo, lakini pia kutapata wasaa kama sekta kukaa na kuangalia masuala yetu ya kisekta. Ni kwa jinsi gani tunaendelea kuboresha uwajibikaji ndani ya sekta, masuala gani ya uongozi ya kuangazia kwenye sekta. Kwa hiyo pia kutakuwa na mada nyingine ndogo ndogo za kujadili masuala ya ustawi wa sekta ya asasi za kiraia nchini. Itatupa sisi fursa kujadili Tanzania viwanda, sisi tunasimama wapi, tuna mchango gani, tuna nini ambacho tunaona pengine kiboreshwe na upande wa serikali, ili sisi na sisi tuweze kushiriki moja kwa moja kwenye Tanzania ya viwanda. Lakini umo kwenye Tanzania ya viwanda tutaona ni kwa kiasi gani wiki hii inaendelea kujenga uelewa kuna namna ambavyo viwanda vitakuwa ni nafasi ya fursa kwa watu wenye ulemavu, hususan ni fursa za ajira. Wiki ya Azaki 2018 ina maana ushirikiano baina ya asasi za kiraia, wale walioko ndani ya mtandao wa Policy Forum, kukutana na wenzao wengine wanaofanya shughuli tofauti, kushikamana baina asasi za kiraia, lakini mwisho kushiriki kwenye utunzi wa sera zinazonufaisha wa Tanzania kwa ujumla. Ni matarajio yetu kwamba wiki hii sisi ni kama facilitators tu kwa wawezeshaji. Lakini wadau wakubwa ni wadau wote kwenye sekta. Na wadau tunafahamu wako kwenye sekta mbalimbali hapa nchini, sekta ya afya, sekta ya maji, sekta ya elimu, sekta ya utawala bora, sekta ya wanawake, sekta ya watoto. Mataifa, mashirika ya kimataifa ambayo yanafanya kazi Tanzania, na yenyewe tunataka yaje tukae nao waweze kutuambia na wao wana mchango gani kwenye maendeleo ya nchi yetu. Kwa hiyo msingi mkubwa ni kwamba kila taasisi inayofanya kazi au asasi iliyosajiliwa na inayofanya kazi Tanzania, hii ni fursa wao kuja kuonyesha kazi zao, lakini pia kwa kushiriki kwenye mikutano watapata nafasi ya kujua kwa mfano sasa hivi matarajio ya serikali kwenye sekta ni nini na jinsi gani tunaweza tujipanga na kufanya vizuri zaidi, kuwa na mahusiano mazuri zaidi na serikali na agencies zingine za serikalini.